Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, ni kwamba swala la mimba za mapema nchini limekuwa kiza kwa taifa linalodidimiza ndoto za zaidi ya wasichana 13,000 kila mwaka wanaojipata katika hali hii. Naam, ni kutokana na visa hivi mtazamaji ndipo washikadau katika kaunti ya Homa Bay wametafuta mbinu za kuhakikisha kwamba wasichana waliotungwa mimba wanaendelea na masomo yao na kutimiza ndoto zao maishani, kumradhi, kwa ushirikiano na wazazi. Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru kaunti ya Homa Bay kutathmini namna mipango inavyowafaidi wazazi hawa wachanga. Macheo katika kijiji cha Nyamauro, eneo bunge la Ndhiwa. Karo, ambalo si jina lake rasmi, anaanza siku kwa kusaidia mamake kuosha vyombo. Kisha anajiandaa kwenda shuleni. Baada ya kujiandaa, anamuamusha mwanawe mwenye umri wa miezi 6 ili kumnyonyesha huku akishiriki staftahi. Minaenda. Umepata kitu. Kisha anampokeza mamake mtoto na kuchukua begi lake kuelekea shuleni. Umbali wa zaidi ya kilomita 2 kutoka nyumbani kwao. Ananieleza alijipata katika hali hii wakati ambapo shule zilifungwa kufuatia janga la corona. Simpija na mkawaya, lafu unapatea mimi pesa, lafu natembea na yeye, lafu mpatea kubatipaya, nisipatea mimba. Cha kuhuzunisha hata zaidi ni kuwa yeye na pacha wake ambaye alitoweka nyumbani walijipata katika hali hii wakati mmoja, licha ya familia hii kutojiweza kiuchumi. Nalinda watoto wetu, tena sasa unarudi kulinda tena mjukuu, na sisi asina nguvu wa kufunza tena, ya kufuga tena mtoto ya mjukuu. Katika darasa la karo kuna mwanafunzi mwingine anayeendelea na masomo huku akiwa mjamzito. Nikiingia hapa nilipata wanafunzi watatu walikuwa na mimba na walirudi shule baadaye wakafanya mtihani wakatoka. Mwaka uliopita 2020 walikuwa wanafunzi watano, na hawa kuna wale wamefanya mtihani wakaenda, 3 of them. Kuna wale wa darasa la 7 ambao wamepaki kwa wili. Kilomita 10 kutoka shule hii, tunazuru shule ya msingi ya Longo. Mwaka huu, kwa sababu ya corona, tulikuwa na wasichana 9 ambao walipachikwa mimba. Watano walikuwa katika darasa la 8, walifanya mtihani wao. 4 bado wamebaki hapa, wako katika darasa la 7 na la 6. Huyu tutamuita Jen, ambalo si jina lake. For example, tunamsubiri hadi mwisho wa somo na kuelekea moja kwa moja naye hadi katika kijiji cha Kaweri. Safari ambayo humchukua takriban dakika 40. Anapowasili nyumbani, mamake anampokeza mtoto na majukumu yanabadilika. Yeye pia ni mzazi. Familia ya Jane inaishi na uchochole, wazazi wake wakitegemea tu ukulima. Kama sikuwa na mimba, maisha ilikuwa mazuri sana, kwa sababu nilikuwa namuka, napika uji, alafu naenda tu shule, naoga, naenda tu shule. Lakini siku hizi ni ngumu kwangu, kwa sababu itabidi nioshe mtoto, nipike uji, nipike maziwa, ndo niende shule. Wawili hawa wakiwa miongoni mwa wasichana 310 waliofaidika na mpango wa kuwarejesha shuleni wanafunzi wa kike waliojifungua, ulioanzishwa na shirika la Population Council kwa ushirikiano na maafisa wa elimu kaunti ya Homa Bay mapema mwaka huu. Ni mpango unaohusisha kuwatafuta wasichana waliopata ujauzito, kuzungumza nao pamoja na wazazi wao na kuwarejesha shuleni kuendelea na masomo, huku wazazi wakiendelea kuwatunza watoto wao. Ni juhudi zinazohusisha maafisa wa elimu, machifu na maafisa wa Population Council. Huko na msichana anasoma shule inaitwa Lara. Ndio. Huyo msichana ndio tumekuja kuongelesha, kwa sababu tunasikia
alipata mimba na akazaa na baada ya nyumbani. Hata mimi nataka huyu mtoto aende shule. Sasa nitachukua jukumu yangu mimi pia na mama yake, tuone vile tunaweza kuchunga huyo mtoto kufika hiyo tarehe 26 mwezi wa 7, aende shule, aende amalize shule yake, aende apate talanta yake. Sasa kwa mwezi unaweza pata hapa 2 kwa ajili parents wasuguliki. Sasa kwa vile jela unaweza pata 2 ama 1. Nimechukulia tu watu 3. Moja kesi yake iliisha, ako 8 years in prison. Mwaka jana, kaunti ya Homa Bay ambayo ilikuwa ya pili kote nchini kwa wingi wa mimba za mapema, ilisajili visa 7,078 vya mimba hizo, ikilinganishwa na mwaka 2019 ambapo visa 7,179 vilisajiliwa. Ile changamoto ambayo ilikuwa hapo ni kukosa kujua. Lakini sasa wameelewa ya kwamba kila mtoto anafaa kupata faida ya hii elimu ambayo inaendelea, ambayo ni ya bure kwa sasa. Kitu ambacho nishagundua pia, msichana ukimrudisha kwa shule na uzungumze na yeye vizuri, hata kwanza anafanya vyema. Anaweka bidii sana katika masomo yake. It's the parents who must offer the social support. It's the parents who must offer the financial support, and it is the parents who must offer the psychological support, because these girls actually they need counseling. Ni hatua inayolenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaojipata katika hali hii wanaendeleza ndoto zao. Cha muhimu kwa wenyeji ikiwa ni kwa serikali kuchukua hatua dhabiti kuhakikisha kuwa wamekabiliana na janga hili ambalo linaendelea kuathiri maelfu ya Wakenya kila uchao. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen, kaunti ya Homa Bay.